Alright, what's up, msasi mwandoa, msasi mwa Benji, karibu sana, ni mwono nangitwa Katri, na nangaini mwosio, na kama kawa katika Benji, mwono nakudhi ulongi, ni tuwe dhaanda mweni, na omu ndhe tuwe na mweni, wala rungi dhatuwe nene na ke, na geti onge, ni mamweta Kawala, Kawala Boys, karibu sana katika Benji. Tuwe sio. Wanama wao, natibu ya ku. Tena yo shugulani mono ondo angai ko michabane moima wala numeta tv nya wako nongai niwa maziro maziro ne kawala mbo isband kanaga tingi di mwen ko tingi da mono tingi da mono ndo isero ya mani eno na mwala ma kipande Oscar Mutuko karibu sana kawala kaka ne kaba kago ya matiliko mama kuwe ah Oh, me na kuwa Kalima Boys. Yeah, kuwa Kalima Boys. Kwa mosi. Na ndomo. Wow, that's nice. Tukaribu sana katika Benji. Na menge ndio we mudoja. Asante. You travel wa mbe wa di mbe na wa mbe yangu yata. Wa di nye volume ni yangu na ukone 2020. Kwa wada na wili waka boy. 2020 wa miaka yana ta. 2020. Nee, oba miaka 17 no nne da. Kwa hiyo hii underage. Na wewe sasa hizi no hayo kuna ndanzi wa ndo kwa ndo no ndo wagetha we maina. Nige nengo. Eh. Nengo tu sawa lakini kwa dewa yu ona kwa ndo atangaza dhango ndanzi. Ngina tu kia wangu kabisa kana kendo kikira kata kutoja mundu wa yanda 18. Kini kenengo kia. Okay. Na yu wambeye ya ata. Uliomuwa ni yao kandia ambeye ya kupewa na madhena nondu. Toe kaisa wabika wafo ulimuani. Undu wa manye wadhi kia mjambe wa bindezi wadhi ata wa. Wadhi wa kwa yu nyende soma na ambeye ya kuendo dhio rekodi. Na ya pata mundu na mbadisi ya mundu yeta wa maima. Ima bayu wadi wake wewe mogetha na wina wonde. Wonde bia. Kwa hiyo yuka yende dia wa ima ba kwa sababu kwa wina na agenda zionde. Na ile ina nage. Wow. Kweli wa ina passion. Saizi wa school. Ni school. Na wa somie na wa kiti osembo kaina. Ina somie. Baka. Ina mimi ya lazidi kwa landa no kuonge. Wewe uka kiune chana. Wow. Ai kwe. Nasa. Na yu wa rekodi wa mbe wa rekodi ya volume 1 na ma challenges volume 1 na hapo niyo wazi omo ndo wa mbe saa na waka volume 2 na yu wende mashambi kimaasi ya na hako na volume 1 na wasa andipa izila maa ningi maa isi hata mashambi kimaasi hata maa complaining studio maa se studio su wazi usuwe na echo You mana yang kamu dengar nama studio? Mami awal dia ni ni yang nasa. Lagi ni studio. Dia naik. Kau macam begini mana? Masa awal dia. Masa kau begini sebab kau pada semua gaji. Kau kena apa kalau macam begini? Mereka buat bawaan, bawaan. Then you from there volume two bawaan gaji. Volume two nak aku ni yang badina. Aku ni apa? Aku ni ye. Maku ni kau ni studio tawar. Jadi bu berada kan? Iya. Nampak pada kualiti siapa? Iya. Ibu mata macam ibu mata komplain. Ibu nampak mana beri ada kelai? Mana jauh sah? Nah volume 3 na. Volume 3 na siapa yang nak? Nih ibu volume 3 na kau ni yang beri itu. Nah ini ibu YouTube. Ibu cai yang sah. Iya. Tengah nabi ya. Macam ibu mana ada kelai? Mana sih ibu pandai orang yang sah. Tapi ada kelai siapa? Nih ibu tadi saya beri. Mazi ya ziba? No, YouTube. YouTube na subscribers miana? Oh, ndiye, si ingili na 20 na 5.
Auno ambarero. Na yoyu fuse katika badhi katika badhi ya kuzion dola wete kilikia una fuse zion wewa. Mwene ine rando mamu sindia ndane tayo. Na pe ungi na kwenye hei test ya kwa. Mwene ine ini. Ini mwaka amba. Pame ya mena chao? Yani tuime ndake kato nene na mo. Yani nike nda tuwada na yasa yani. Kwa kia bambi ya kutuwa na ngambia na wakatena. Nye ni mera na ye. Ni mera yani. No ni sige la mwini pu enguma ene mainera nga matabia na nisi wakandemia ni nisi u enguma juu. Na yu mwini ula amini video wa wadhi ula wena views binge vio wena views yana. Ula utongo ya jeno usuwa ando mamu sebena dena ina ngili tandato naona maane ndi. Wa ukari wa nosu ni umisio yu suwa haini. Wewe na ni yana gili tano, mana na mwanza. Wewe uzuwa zeyo kwa zeyo. Wewe na mimi yana. Ano yeye na mimi utasio, ano yeye na ndege kwa no mimi ni chuma. Na wewe na gili tano. Yesu ne hit. Na katika mbali zio ndoa na video. Video ndi na boko na. Nige. No they not pesa. Kwa wewe tazati mo na. Pesa. Umasema hizi au record na yuni na expectia before zako na hii baka volume. Wana na buri nambari ziana rawe nambari over nambari manda na tuo 17 yuto nambari 17 na umunde yake tika bila 17 wao wasipu na kadika 17 hizi zio namba zio rekodi ndoa zako kwa tawo mmo kwa shooti ubaya zako kwa tawo shooti ni ya wa diomo aye nige na wao they know investa yeye nengo shooti ya video ndiye mmo katika bench. Lakini mwiwa kana nondo yuki maketo kwa hata nina wichadecha kazikeo kibuki ngeja hapasaka modi ya mwi na watu ina kazikeo nze wane na andito ni kwa hando nina chadecha wako ya kosti so nuwana kale daka kwa yaka use na biyo na mwomu kwa hana kwa hana yuwa kazi ya mwiwa kana pa ama tuko 15 yuma andelewa kwa ambia matuko ya kumi tuwa renje nondo uzuwa nda kwa renju wa kumanda venue kumanda ndanzazi ndanzazi na unginatika maiva. Na nonginatu ipe crew, mundu wa camera, mundu wa editing. Nengo shoot ya wadhi omwe. Shukurani mwono. Ebi indani hii. Kwa uyu pauti sorted. Nengo tonga mwode ya mwono yeko. Iwa alawa angejiwe yekeliye kithanze. Na vya wenena na mashambi kwa magu supporters. Yala maru wana kwa support. Yuta aku yu. Luka inspecting wewe. Yuu mwiko shoot video ono. So kitha nanyo kwewe ya kila keno. Mando mashambi kimeando. Na maru wana kwa nenga fair. Angi maru wana kwa nenga o lunch. Nika nawe diya kendo ni chakara. Nituenda imu na kalima ngakito kuthio kwini kukata kwini ya ondo njendina ambaitha na miyo lakini mwi wa nana matuko ya kumi ngoto pangithi itia rambi mwi wa nana matuko ya kumi na juu pakuka kalima toa weza kwa transport yuka kukaina kukaina squad yuta kawala kana wabuitha we mwotho kumi period. Nyingira akutunga wate yo upina. Ngitano ngitandi aye so yeno maimo ma wa dimalle ya ba aye so da. Ai. Kana na zia de. Mambo ni wa emonge mu kwa eta wata mama keva koloko na ridimu. Nuona mbi na mukulile na ni wo wezi wadi wa tumio ta record neke. Azio na ke maimo ma ke matezo mwete kili ya record. Baka hatha yu. Sindu hizi za azizi ya huwa nanuwa mbelieves mkita hawa kuhi hile la baku nenga na excuse. Nige ndo choko. Nondo polio mgani ya wandi ina ndi ambeina. Hende na inera na iti eneza yu. Nemeere manda ya ngita mege sayo ni complain. Nanome kuna nanome kwa ta. Nanome zinuwezi solo. Nye ndezi ngita. Yu nye neyona. Yu noto nothai wata kendote ya si. Ila yu maimu. Yuke kamondo yu waka haka kuna ngita ya kapika pandu kwa hivita nopi kwa sumbuka. Nye uthai ya wa. Yu noto nothi uthai wa kendote ya si niki. Nye male hama asisi ya nambo uthai wa. Maimu mewa na kana kani ndio nama ni maimu ende. Kena ya kukicha wa hii. Chuma basa. Kwa hivwa kithio. Kwa hivwa mwema kithio. Aye. Aha. Yuru maerewe kena ya ngochumu nona male ya. Antu onde, yutu ase no te family.
yuno inya nezie kuoka wasa wa maniara kana imata iwa na malia inge ona ingina sozo ingina usiage mingi na malia ya na alia ingina ne mato elea zi nevo nezie kwa manenga juwa ke muadhi ni nini ya na amia insi hawa jetina na hebe la nyambia nondo inya nezio zi elu etina na yue kwa uyu na kinu jambe no rekodie how comes no record here why number this year because 17 name but you will complain you could buy one guitar like you take with your own win na one and a green you know no man you know nga man ne nin in guitar ne ngwe na da yo na ne man ne kwa buy you win oh win and ya ambo da yo like in you mo no mo no guitar ne nda ne ta yo ne ga nda zindu zu yo ne ne we guitar kwa se wa kuni guitar wa tu la like ne yo guitar kwa excuse ya ole a kwa da o rang guitar ati lazima kuna gitaa ba hivyo mbona kia ninda kuna gitaa na nozi ni hiti vyo kakwango no kuna gitaa na ni hiti vyo ya okeza utwanda kuwewa mundu waka kuna gitaa no reconcentrate no kuina no tina nesa waili tuwati bahasa tuwe na bravo kevo ndaina wai wakisingare kwa jindaina nda kuna gitaa na ni wina anayasa ati puna inge wana tuwe inge mastata kina awa kina mkoyo ni boys band kina simba mundu simba mundu na kuna gitaa nesta vyo kabisa nona yeah. Mwambie kuna gitaa wa ni mani laje mpope lakini when it comes to full band akita yeah. Kuina na enenge akina kasio kinange maiko na gitaa so anyway ni mwa kukata ku but nenge ni karibu na katika mbenji vieto kukwata kwa pala utro na atukulio ni mashambiki mbenji mau subscribe ye yeah. Matavicha na uchaki cha YouTube channel cha wa ni yeta kwa Lambo Simbandi TV mali kabuna mwambithi yabu na namba dubana nge namba wede makenda wukumu cha mashambiki maupikie namba ya kwa ya simu ni 0705 10 68 90 tungulela inge 0510 68 90 ni 0705 0705 10 10 10 10 68 90 90 nevadi anema nemya na nema ku reach out na ndivadi mashambiki ende alama tu ati ya mudana ku dilongi kinengo upcoming on the promising kitu na kumpata sio kwa kumpata mbau na kumotivate kumwani currency nika na uweza kuelewa ni realize kibao chake na kibao chake ni chatona kumu support financially well maisha yake family yake na nenge nondo mneze mwawe ndo mosio mwawe ndo mkwata mbawi ondo pato ndeka kato vikibu mwoto na mwawe ndo ndo ya ina kutuwa tia ala mwamba tia na katika social media siya kwa sio ndo neta wa mwoto sema wewe kwa YouTube wewe kato subscribe ite please kato reko ulo neo subscribe kwa subscribe na umana bine ya baba ndi kito subscribe na isi kwa bine yengi kwa hupa ange kupeka kengele wasi ya all bine ya kengele notification kana tuwekia video mpya ukato nda kumanebi wa oh metuke na nenge katoki kumuta na omu mbeto ina ebinda siyo na nimu kwa yamu nopio nungu wako toko watamba unakoto watu thank you for coming sana.